Ifuatayo ndo njia rahisi ya kutengeneza bootable USB kwa ajili ya kuweka Windows kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo utafanya, utahitaji kitu kimoja kwanza kinaitwa Rufus. Rufus hii ndo program ambayo itatusaidia kuweka hiyo Windows. Kwa hiyo utaenda Google, utaandika Rufus, piga enter. Ukipiga enter, address ya kwanza kabisa inayokuja ndio itakuwa hiyo Rufus. Rufus hii ndo image yake ilivyo. Utashuka chini, utaenda sehemu ya downloads. Downloads hapo utatakiwa ku download Rufus ambayo inafanana na operating system yako ikoje. Kama operating system yako inaweza ikawa ni 64 bits au ikawa 32 bits. Namna ya kuangalia, njia rahisi ni kwenda kwenye my computer, una right click au this PC, unaenda kwenye properties. Sawa, ukienda kwenye properties unaangalia sehemu ya system type hapa. Kuna hii hapa imeandikwa x64 based processor. Sawa. Kwa hiyo hii ndo tutakao tutumia. Kwa hiyo na watu wengi sana wana 64 based processor. Kwa hiyo uta download hii image hapa. Utabonyeza tu hapo, kibonyeza inaanza ku download. Hapo inaweza kutokea tangazo ila mwisho wa siku ina download. Sawa. Sasa mimi tayari nayo kwenye kompyuta yangu. Kwa hiyo mimi nitakachofanya na double click. Lakini kabla ku double click, jua kabisa image ya window yako ikoje. Window yako inatakiwa kuwa kwenye mfumo wa image. Image mara nyingi inatakiwa kuwa ISO. ISO image. Iwe na type ya ISO image. Kwa kama una ISO image tayari, una double click Rufus. Double click Rufus itakuja kama hivi. Sawa. Ita load kidogo, itafunguka. Ikifunguka sasa, unatakiwa uwe tayari umeconnect flash. Flash USB inayotakiwa hapa ni kuanzia GB 8 na kuendelea. Kwa hii video mimi nitatumia 32. Sawa. Okay, connecting 32, utakuja hapa kwenye boot selection na select ile ISO image sehemu ambapo ipo. Sawa. Kwangu mimi hapa nimefanya vigeti niko hapa. Lakini njia rahisi ya kuna vigeti ni kwenda kwenye ile folder la ISO image ambayo unalo, alafu una copy hii address yake hii. Hii address hii unabonyeza tu hapa sehemu, alafu una copy hii address yake. Kwa hiyo unaikopi hivi, unarudi kwenye ile window ya selection, unaipaste hapo, copy paste, unapiga enter, ndio itafunguka kama hapa. Kwa hiyo unaiselect ile image, mimi hapa nimeiselect. Sasa tunakuja sehemu ya image option. Unatakiwa ujue partition scheme ya kompyuta yako ikoje. Sawa, njia rahisi ya kujua, watu wengi ni mara nyingi huwa ni mbili, aidha kuna hii GPT na hii MBR. Sawa. Mimi kompyuta yangu ni GPT, lakini namna ya kujua kompyuta yako inatumia nini, njoo kwenye properties. No, sio kwenye properties, njoo kwenye right click my computer au this PC, alafu kwa window 10 utafia more option, alafu utakuja kwenye manage. Hii sehemu imeandikwa manage hapa. Sawa. Kija kwenye sehemu ya manage, utaenda sehemu ya disk management. Sawa. Disk management, alafu utaenda local disk, si utai right click, utaenda sehemu ya properties. Ukienda sehemu ya properties, utaenda sehemu ya hardware, alafu uta click tena properties. Hapa mimi nime click, lakini hapo sasa hapo uta select hard disk yako ilivyo. Kwa hapa zitaonekana sehemu za storage zote mbili. Mimi hapa na flash ambayo ni ya kwanza, alafu na hard disk yangu ya pili ambayo ni hapa. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kutofautisha. Kwa hiyo jina lako la flash litaonekana hapa na ile hard disk ya kawaida. Kwa hiyo tunaenda sehemu ya properties. Kisha sehemu ya properties, tunaenda sehemu ya volume. Volume utapiga copyright. Population itakuletea partition style. Kwa hiyo kwangu hapa ni GPT. Sawa. Kama hii ni njia ngumu sana, nakupa njia rahisi zaidi. Sawa. Nenda kwenye search, andika CMD. Sawa. CMD, ukifungua CMD, kifungua CMD, ipige open CMD. Hii ni njia nyingine ya kugundua unatumia partition style ipi. Ukifika hapa, andika disk part, neno moja umeliunga disk part. Sawa. Alafu utapiga enter. Sawa. Itakuja disk part kama hapo unavyoiona ilivyotokea kwenye kompyuta yangu hapa. Sasa hapo utafika, utaandika list disk. Kama mimi nilivyoandika hapa disk. Ukiandika tu hivi, itakuja hapa, itakuonesha hapa ni GPT. Kiangalia kaka sehemu, ni GPT tayari. Kwa utajua kabisa kwamba partition style yako unayotumia ni
ni ipi? Kuna MBR, kuna GPC, ni muhimu sana kweli, ni muhimu sana, zingatia hilo sawa. Alafu kumaliza hapo sawa, hizo option nyingine unaweza kaachana nazo sawa. Hapo kumaliza kila kitu huku, pengine bado unapata kama palivyo, alafu unapiga start. Sasa kuna kitu kimoja hapa kingine ambacho natakiwa nikufundishe. Mimi kwenye kompyuta yangu nataka kuweka Windows 11. Sawa, Windows 11 ilivyotengenezwa inataka kitu kimoja kinaitwa TPM, sawa, ambacho kiko kwenye kompyuta. Kwa hiyo kabla ujaendelea na hii process, unatakiwa kujua aina ya TPM ambayo unayo. Ni muhimu sana. Sawa, namna ya kuangalia TPM rahisi. Sawa, bonyeza ile window button, alafu bonyeza na ala bila kuachia kama hivi, alafu andika TPM dot Microsoft configuration TPM dot MSC, alafu piga enter. Ukipiga enter hapo, tumeifungua tu TPM, menu ya TPM inavyokuja. Sawa, kwenye TPM utaangalia chini huku, utaangalia version yake ni ipi. Sawa, kwa mimi natumia version 2. Kwa hiyo kwangu mimi Windows ilivyotengenezwa, sawa, kompyuta yangu inaruhusiwa kulan TPM. Sawa, kwa hiyo sasa lazima ujue kama kompyuta yako ina TPM version 2 au ina TPM version 1. Kwa mfano, kama kompyuta ina version TPM 2, hauna haja ya kuremove hii requirement. Sawa, hauna haja ya kuremove hii requirement. Kwa hiyo kwangu mimi kompyuta ambayo nataka kwenda kuiwekea Windows 11 sasa hivi haina TPM version 2, ina TPM version 1. Kwa hiyo na remove hii requirement ili Windows 11 iwe rahisi kwangu mimi kufanyaje, kuruhusiwa kuweka. Sawa, kingine hapa nita create account with username. Sawa, weka tu jina la mwenye kompyuta hapa. Sawa, haya mengine yote haya unaweza ukaachana nayo. Sawa, haya mengine yote unaweza ukaachana nayo, afu unapiga okay. Sawa, ukipiga okay itakupa warning ya kwamba itaiharibu, ita format flash. Kwa hiyo unakubali. Sawa, ukikubali ndo kama hivyo process inaanza hapo, ina delete partition. Sawa, baada ya ku delete partition, mambo mengine ndo yataendelea. Sawa, kwa hiyo kwangu mimi naomba ni akikwanza sasa hivi mpaka itakapomaliza, tutaendelea baadaye. Sawa. Hapa inaelekea kumaliza kama unaangalia. Basi hapa inakuwa imemaliza. Kwa hiyo tabonyeza close, na ukienda kwenye this computer unaona kabisa, utaona kwamba ipo hapa tayari. Kwa hiyo tunachoenda kufanya ni kwenda kupiga Windows. Sasa hii ilikuwa ni video kufundisha tu namna ya kuweka USB. Video inayofuata ni ya kuweka Windows 11 kwenye kompyuta. Kwa hiyo